kwenye moja ya station bora zaidi hili Jerex Online TV. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja ya habari kubwa ni juu ya mchezo ambapo kule katika nchi ya South Africa moja kati ya timu kubwa kabisa ya Cape Town City itaingia uwanjani kukumbana na timu ya Kaizer Chiefs, mchezo ambao unachezeka saa 2 dakika 30 za usiku. Mchezo ambao ni moja kati ya mchezo bora zaidi kwenda kuchezeka. Tunakumbuka mchezo uliopita ambapo Kaizer Chiefs alikuwa nyumbani akicheza na timu ya Richard Bay. Mchezo huo ulikuwa pia ni mchezo wa kuvutia ambapo timu ya Kaizer Chiefs wao ndio walikuwa nyumbani katika mchezo huo. Sasa katika mchezo huo ni kipi ama ni lipi ambalo linakwenda kujuzika haswa katika dakika 90? Wengi wanatamani kujionea kile ambacho kitakwenda kutokea ndani ya dakika 90 ambapo klabu hizi mbili zitakuwa uwanjani. Katika performance zilizopita timu ya Kaizer Chiefs kidogo haikuwa katika uzuri ule ambao watu wengi wanaifanania kwa sababu walipoteza kwa goli 4-0 dhidi ya timu ya Mamelodi Sundowns. Sasa hivi wakati tunakutana mchezo mwingine ambapo ulichezeka juzi, ingawa mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wao, lakini bado mashabiki wa Kaizer Chiefs hawajakuwa na ile hamasa au kupata hamasa nzuri kujua kwamba sasa hivi klabu yao inaenda kufanya makubwa zaidi katika msimu huu wa 2022 kuelekea 2023. Ninakukumbusha tu karata yako iangushe salama zaidi na iwe sehemu pengo zaidi kufuatilia hiki ambacho kinakuwa kinaendelea. Moja ya comment ambazo zilitumwa kwenye Insta ni hii: this club is lovely and I love this club. Moja ya shabiki anaitwa Mapone ambaye yeye aliweza kutuma comment yake, lakini vile vile kuna mwingine anaitwa Sentie Goldin ambaye amesema this is so beautiful, akaweka emoji vya mtu hivi na mambo ambayo iko nyeusi, means kwamba alipenda mpaka kupitiliza. Lakini vile vile kuna mwingine anaitwa Black Red Black Reka ambaye ameweka emoji vya ishara ya upendo unapomwonyesha mtu kama kuna mikono kopa pia. Lakini pia vile vile kuna mwingine anaitwa Bankosi ambaye pia ameweza kuonyesha moja ya ishara ya vidole kwamba tuko pamoja. Lakini pia vile vile katika upande wa Cape Town City, je, wao wamejiandaa vipi kuelekea katika mchezo huu ambapo wao ndio wenyeji wa mchezo? Na tunafahamu timu ya Cape Town City inapatikana kabisa mjini kabisa pale katika nchi ya South Africa, sehemu ambayo maarufu kama Johannesburg, na huu ni moja ya mji ambao ni mkubwa sana wa Cape Town City. Je, wao wako vipi katika upande wao, wamejiandaa vipi kuelekea katika huu mchezo? Tunafahamu wao ndio wenyeji, na kama unavyoona hapa klabu ya Cape Town City tayari wameshaweka bana zao. Mchezo utachezwa katika uwanja wa DHL Stadium, moja kati ya uwanja bora zaidi, uwanja wenye vigezo na uwanja ambao unakidhi kucheza mchezo huu hapa. Sasa kitu kikubwa ni kwamba mchezo huu maarufu ligi lao linafahamika kama DStv Premiership, moja kati ya ligi bora. Mchezo unachezeka majira ya saa 2 na dakika 30 katika nchi za Afrika ya Mashariki, lakini pia vile vile kwa wenzetu kule ni saa 1 na dakika 30. Na moja ya station bora ambayo itaonyesha ni SS2 ambapo uwanja ni DHL Stadium. Lakini pia vile vile naambiwa yote kwa yote uwe miongoni mwa watu ambao watasubiria na kutazama kwa mchezo. Lakini kupitia kwetu sisi, embo subscribe, it is big one tonight, na unaambiwa kwamba ni usiku kubwa mmoja tu ambao kitu hichi kinakwenda kujitokeza. Kwako wewe ni muda wako mzuri. Sasa ni kipi ambacho wanakisubiria? Kwenda kuwaona mashabiki wa timu hii hapa ya Cape Town City wakiwa na hamasa, lakini pia vile vile wakiwa na wanasema morali ya kuangalia timu yao, kile ambacho wanakwenda kukifanya. Mimi nakukumbusha tena na tena, muda mzuri kwako kusubscribe, lakini pia vile vile kutazama, lakini pia vile vile kushare, lakini pia vile vile kulike na kuweza alama ya kengele. Hii Cape Town City, moja kati ya klabu bora zaidi, klabu ambazo zina uchumi ambao ni wa hali ya juu, klabu ambayo pesa tu mejaliwa hapo Afrika. Yote kwa yote, basi twende tukaangalia wote kabumbu hili ambapo mchezo huu utafanya moja mchezo wa historia katika usiku wa leo. Je, ni kwa Cape Town City au ni kwa upande wa Kaizer Chiefs? Kwako tu alama yako ni muhimu zaidi. Ni nani ambaye wewe unampa alama tatu? Je, ni Cape Town City au ni Kaizer Chiefs? Ebana, chao.
kwenye moja ya station bora zaidi hili Genex Online TV. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja ya habari kubwa ni juu ya mchezo ambapo kule katika nchi ya South Africa moja kati ya timu kubwa kabisa ya Cape Town City itaingia uwanjani kukumbana na timu ya Kaizer Chiefs, mchezo ambao unachezeka saa 2 dakika 30 za usiku. Mchezo ambao ni moja kati ya mchezo bora zaidi kwenda kuchezeka. Tunakumbuka mchezo uliopita ambapo Kaizer Chiefs alikuwa nyumbani akicheza na timu ya Richard Bay. Mchezo huo ulikuwa pia ni mchezo wa kuvutia ambapo timu ya Kaizer Chiefs wao ndio walikuwa nyumbani katika mchezo huo. Sasa katika mchezo huo ni kipi ama ni lipi ambalo inakwenda kuhuzika haswa katika dakika 90? Wengi wanatamani kujionea kile ambacho kitakwenda kutokea ndani ya dakika 90 ambapo klabu hizi mbili zitakuwa uwanjani. Katika performance zilizopita timu ya Kaizer Chiefs kidogo haikuwa katika uzuri ule ambao watu wengi wanaifanania kwa sababu walipoteza kwa goli 4 kwa 0 dhidi ya timu ya Mamelodi Sundowns. Sasa hivi wakati tunakutana mchezo mwingine ambapo ulichezeka juzi, ingawa mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wao, lakini bado mashabiki wa Kaizer Chiefs hawajakuwa na ile hamasa au kupata hamasa nzuri kujua kwamba sasa hivi klabu yao inaenda kufanya makubwa zaidi katika msimu huu wa 2022 kuelekea 2023. Mimi nakukumbusha tu karata yako iangushe salama zaidi na iwe sehemu pengo zaidi kufuatilia hiki ambacho kinakuwa kinaendelea. Moja ya comment ambazo zinatumwa kwenye Insta ni hii: this club is lovely and I love this club. Moja ya shabiki anaitwa Mokboni ambaye yeye aliweza kutuma comment yake, lakini pia vile vile kuna mwingine anaitwa Sentie Goldin ambaye amesema this is so beautiful. Akaweka emoji vya mtu hivi na mambo ambayo iko nyeusi, means kwamba anapenda mbaya kupitiliza. Lakini pia vile vile kuna mwingine anaitwa Black Red Black Reka ambaye ameweka emoji vya ishara ya upendo ambapo mwisha mtu kama kuna kikopa kopa pia. Lakini pia vile vile kuna mwingine anaitwa Bankosi ambaye pia ameweza kuonyesha moja ya ishara ya vidole kwamba tuko pamoja. Lakini pia vile vile katika upande wa Cape Town City, wao wamejiandaa vipi kuelekea katika mchezo huu ambapo wao ndio wenyeji wa mchezo, na tunafahamu timu ya Cape Town City inapatikana kabisa mjini kabisa pale katika nchi ya South Africa, sehemu ambayo maarufu kama Johannesburg, na huu ni moja ya mji ambao ni mkubwa sana wa Cape Town City. Wao wako vipi katika upande wao, wamejiandaa vipi kuelekea katika huu mchezo? Tunafahamu wao ndio wenyeji, na kama unavyoona hapa klabu ya Cape Town City tayari wameshaweka bana zao. Mchezo utachezwa katika uwanja wa DHL Stadium, moja kati ya uwanja bora zaidi, uwanja wenye vigezo na uwanja ambao unakidhi kucheza mchezo huu. Kwa sasa kitu kikubwa ni kwamba mchezo huu maarufu ligi yao inafahamika kama DStv Premiership, moja kati ya ligi bora. Mchezo unachezeka majira ya saa 2 na dakika 30 katika nchi za Afrika ya Mashariki, lakini pia vile vile wenzetu kule ni saa 1 na dakika 30. Na moja ya station bora ambayo itaonyesha ni SS2 ambapo uwanja ni DHL Stadium. Lakini pia vile vile naambiwa yote kwa yote uwe miongoni mwa watu ambao watasubiria na kutazama kwa mchezo. Lakini kupitia kwetu sisi, embo subscribe, it is big one tonight, na unaambiwa kwamba ni usiku mkubwa mmoja tu ambao kitu hichi kinakwenda kujitokeza. Kwako wewe ni muda wako mzuri. Sasa ni kipi ambacho unakisubiria kwenda kuwaona mashabiki wa timu hii hapa ya Cape Town City wakiwa na hamasa, lakini pia vile vile wakiwa na wanasema morali ya kuangalia timu yao, kile ambacho wanakwenda kukifanya? Mimi nakukumbusha tena na tena, muda mzuri kwako kusubscribe, lakini pia vile vile kutazama, lakini pia vile vile kushare, lakini pia vile vile kulike na kubonyeza alama ya kengele. Hii Cape Town City, moja kati ya club bora zaidi, club ambazo zina uchumi ambao ni wa hali ya juu, club ambayo kipesa tu yaliwa kwa Afrika. Yote kwa yote, basi tele tukaangalia wote kwa mambo hili, ambapo mchezo huu utafanya moja mchezo wa historia katika usiku wa leo. Ni kwa Cape Town City au ni kwa upande wa Kaizer Chiefs? Kwako tu alama yako ni muhimu zaidi. Ni nani ambaye wewe unampa alama tatu? Ni Cape Town City au ni Kaizer Chiefs? Ebana, chao.